Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu tukaweza kukutana mimi na wewe kwa siku ya leo. Jina langu Mohamed Salah Richard. Nashukuru Mungu kwamba timu yetu mpaka sasa hivi kwamba tumefanya mazoezi vizuri, tunaendelea vizuri, vijana wameshajiika, wana ari, wana hamasa, kwamba wana imani kwamba na sisi wenyewe walimu tuna imani kwamba kuhakikisha kwamba timu yetu ya Zanzibar Queens tunafanya vizuri katika mashindano ya SEKAFA, kuzingatia kwamba hawa ni wanawake, lakini kwamba tuna uwezo mkubwa kwenda kufanya vizuri katika mashindano. Timu yangu mpaka ndio kwanza leo cheza friend match, nadhani tumecheza leo na ZFCC, tumecheza vizuri mbali ya magoli ambayo alitufunga, lakini kwamba kikubwa zaidi nimekuja kuangalia vipi ulinzi wangu utafanya kazi, vipi midfield zangu utafanya kazi, vipi striker zangu zitafanya kazi, na BTR nimeweza kuiona timu yangu vipi itaenda kushindana katika mashindano kwa level ambayo iliocheza leo. Imecheza level nzuri kwa kuzingatia kwamba ambao tuliocheza nao ni wanaume mpaka siku ya leo. Mpira ni mchezo wa mpira, ni maandalizi, lakini sometimes inawezekana kwamba timu ikawa na maandalizi makubwa lakini kwamba ikashindwa kupata matokeo mazuri, lakini kwamba sisi tuna imani, wachezaji wamenipa hamasa kwamba mchezo wa kwanza tutaweza kuwin, lakini kwamba tukishindwa kuwin maana kwamba tupate japo draw, na kama hata kama tutafungwa pia kwamba tusithibitishe kwamba sisi wadhaifu mbele ambao tunacheza nao, lakini kwamba nina imani kwamba tunacheza nao ni wanawake, na hawa ambao tunacheza nao katika mechi ile ni wanawake, na bibi kwamba na mimi mwenyewe kwamba nikiongoza kikosi hichi cha Zanzibar Queens kishirikiana na walimu wenzangu kwamba nina imani kwa Mwenyezi Mungu kishirikiana na technical bench kwamba tunaweza kucheza mechi hizi vizuri na tukapata matokeo mazuri. Hamasa kwamba natakiwa makampuni, wadau, serikali ama baraza la mapinduzi ya Zanzibar kwamba waamke, wasisubiri matokeo mazuri kutoka kwa hawa vijana wa kike. Wanatakiwa kwamba wasapoti wakati bado hawajaanza kupata matokeo mazuri. Wakiwasapoti bado hawajaanza kupata matokeo mazuri, inabidi tazidi changamoto kwa sisi walimu kwa tiari zaidi watoto. Watakuja kuwasapoti kipindi ambacho washapata matokeo mazuri na kwa bado hawajafanya kitu. Inabidi kwamba inatakiwa baraza la wakilishi kwamba kizingatia ndani ya baraza la wakilishi kuna wanawake, wanatakiwa wasapoti wanawake wenzao, ndani ya baraza la wakilishi kuna wa support pia hawa kuzingatia kwamba tuna mashindano mazuri pia ambayo yanafuatia ndani ya Tanzania bara. Hakuna timu ambayo iliyoshindwa kwamba kupata matokeo. Timu zote ambazo tunazijua kwamba lazima upate matokeo mabaya alafu upate matokeo mazuri. Inabidi kikubwa zaidi kwamba wasiwabeze, kwa sababu hatuwezi kuja duniani bila mwanamke. Na mimi sikuja duniani bila mwanamke. Inabidi kwamba mimi kama Richard ama mimi kati ya zangu bench, kwamba mimi ninaamini kwamba tutaenda kufanya vizuri. Inabidi kwamba kikubwa zaidi kwamba wasupport, waingize ari, waingize hamasa kuhakikisha vijana kwamba wanaenda kufanya vizuri katika mashindano ya SEKAFA. Mikakati yetu ni kwanza kufanya mazoezi kwa nguvu kama makocha anavyotuelekeza, kufuata maelekezo, na tumejiandaa vilivyo kwenda kushiriki mashindano hayo ili kuepusha yale magoli tulifunga mara ya kwanza. Mara hii tumejiandaa, tunaenda kushindana kabisa na una uwezo wa kushinda. Kwa maoni yangu, naomba waje kushirikiana na sisi, watusaidie, wasibeze timu kwa sababu wao ndio support yetu. Kwa hiyo waje kutusupport na situbeze wakiwa majumbani, waje kutuangalia na kutusupport. Waina amani na timu yao, waisupport, na Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na afya tutaenda kufanya vizuri kwa uwezo wake. Changamoto ni vifaa, maji, vitu vingi, ni vifaa tuna maji, maandalizi, lakini tunapambana. Ndo tutafanyaje, lakini ndo tutaenda kujipambana. Wito wangu kwa serikali, watu support kuanzia posho, vifaa na pesa ambayo tunatakiwa tunapata, ambayo tunaposafiri kuna pesa ambayo tunapaka hatuna. Yaani hatuna posho, hatuna chochote mpaka sasa.